Naitwa Mudavadi Meister. Karibu sana. Asante. Hapa Rauka. Asante. Yes. Naona umevaa ni kofia ya askofu, umevaa pia ile shanga. Yeah. I understand you're actually Apostle Mudavadi Meister. Yes. Okay. I am an apostle. I am a father, a bishop of Jesus Calling Power Ministries. Okay. Kenya. Okay. Our headquarters is in Vihiga County. Okay. And we are serving the Lord. Amen. And I'm leading the churches of Jesus Calling Power Ministries, Kenya. And God has been faithful. Okay. As we minister into gospel of music, we are also ministering the word unto the people of God. Yes. Wow. So ulianza na gani? Ni huduma ya kanisa, yani serving and preaching, ama ilikuwa mziki? An apostle huwa ana vipawa vyote ndani mwake. Kilichozaliwa kwanza, kimezaliwa mziki. Okay. Apostle ana huduma zile tano. Walimu, a teacher, is a pastor, is also an evangelist, is a prophet, is as also an apostle. So an apostle is a holder of the fivefold ministries. So kile kimezaliwa kwanza ni uimbaji. Nilikuwa kwanza muimbaji na sasa hizi vipawa vingine vikafata. Nashukuru Mungu zaidi. Okay. Yeah. So sana sana tunataka kuongelea safari yako ya muziki. Asante. Unaweza tuelezea, you know, safari imekuwa vipi? Sasa muziki ulianza kuimba lini? Na imepokelewa vipi? Nimeanza muziki nikiwa mdogo pale Kegoe. Secondary school nimekuwa mwanamuziki, nilikuwa CEO chairperson. Nikaingia college ama media personality nikiwa pale nikisomea ile taaluma ya wanahabari, nikawa bado ninaimba. Sasa kuanza kurekodi nimeanza 2011. That's when I did my first track. Okay. Ile inaitwa Tumaini ilipokelewa vizuri. Na mimi nataka nishukuru kwa support ile wa Kenya wamenipatia. Kufika hapa, it is because of huyu msikilizaji anayenitazama. Na nishukuru sana, muziki wangu imepokelewa vizuri. Okay. Nishukuru zaidi. Na because you're operating in both preaching, teaching, you know, leading a ministry and also music, what's the one thing unataka watu wapate wakisikia muziki yako? That one thing nataka watu wapate ni neno la uponyaji. God has called me into healing ministry, and this is the gift that God has granted unto me. And when I read from the book of 1 Samuel 16:23, the first song ile nimeimba, Yesu ni wewe unaweza, papa ni wewe onyara. It means Yesu anaweza. Now, when David was singing unto Saul in 1 Samuel 16:23, alikuwa analeta that word of healing unto Saul when he was possessed by demons. Na hiyo wimbo utakuta kwanza katika Kiluya tunakamata hayo marot. Wanaposema Yesu, we are arresting the demons and we are terrorizing it. And we do not joke. Unajua, we handle demons like we are handling the devil himself. We don't joke around. Okay. In that song, it is up. Wow. So the thing ile ninataka watu wapokee ni neno la uponyaji. People are wounded. Watu wako wounded in various dimensions. Marriages are sick. People are sick mentally. People are sick in the body. People are sick spiritually. They are wounded. So kile ambacho ninataka zaidi ni watu walipokee lile neno la uponyaji. Na nalo ni neno la Mungu. Yes. All right. And so tangu ya hapo, of course umeendelea. Ni album unatarajia kutoa, ni mziki mpya unatarajia kutoa, nataka ueleze your fans. Mafans watarajie kitu kikubwa. Already first album ilikuwa inaitwa Kesho Njema, imemalizika. Right now nimewachilia kitu kipya tu
Okay. Jana, today, kingali kichanga kabisa. Okay. Natumai DJ atakiachilia hapa. Watu watarajia kitu kikubwa. Muziki mkubwa kwa sababu nina miziki mikubwa ambayo ninakwenda kuiachilia ambayo itateka anga ya East Africa. Tunakamata hii Kenya hii. Aya ya muziki yani itapeperusha katika anga. So watarajie muziki mkubwa, makolabo mazuri ile ambayo itafurahisha, ile ambayo itawaletea remorsefulness, ile joy into the heart. Okay. Yes. Awesome. Yes. Well, hopefully we'll be hearing it today. Yeah. We'll see if Kenny here can play it. Kabla utume salamu, lakini I'm very curious about your outfit. Nataka utueleze the inspiration behind your look. No, umeshtuka ilo swali, lakini... No. Uko smart sana. Sijastuka, thank you. Unajua, this outfit, the general commander of Jesus Calling Power Ministries. Okay. Now, you know, I've heard of the stories, hakuna commander katika Bible. Watu wasomi Bible, 1 Samuel 22 verse 2. You know, an apostle, ametwaliwa Nehema, 1 Samuel 22 verse 2, the Bible say, and David when he was anointed, akawa kwamba, akawa watu wakakuja wengi sana kwake, awale kiroho, kwa sababu pia alikuwa mfalme, he became a commander unto them. Sasa vile inavaliwa hivi kama jeshi, Bible inasema katika Waefeso 6:12, ya kwamba tunapambana na wale majeshi wabaya kwenye anga. Sasa sisi, unaona wakati umevaa hivi, ukiangalia huduma wangu zaidi, ni kupambana katika hali ya deliverance na uponyaji. Sasa wakati nikivaa hivi, mapepo yenyewe tu kwanza inatotoroka, kwa sababu inajua mwanajeshi. Commander is in the air, kwenye anga. Na ndio usikia tumesema, hata katika mziki, tunateka anga. We are the general commanders. Yes. So unavanga hivi kila Sunday ama ukienda tu kufanya huduma? Wakati niko na deliverance meetings. Okay. This is how mimi na my wife. And your wife? Yeah, I and my wife. Okay, I get it. Yes, because we are leading a generation into spiritual freedom and liberty. Yeah. Wow. Yes. Mimi pia nataka outfit, Joyce. Nikiingia hapa rauka, na kamata pepo. Zinanyamaza, zinajua. Commander yuko area. Kabisa. Uko na zingine? Iko. Takuona kanda. Iko, bas. Tutaongea. Tutaongea chini ya maji. Asante. Yeah. Haya basi, nataka utume salamu. Yes. Najua kwenye umetoka, lakini utazifupisha, sindio? Yes. Unajua, watu list ya Waluya, kwanza vile nilikuwa nimekuja hapa, nikianza tu kukuja, watu walipoona mitandaoni, wamenipa list ya salamu. Ala. Hey, 20,000. Sasa, muniruhusu tafadhali, nipeane tu kidogo zingine. Na kilugha ya nyumbani. Ya kilugha ya nyumbani. Ya kilugha. Unajua, Waluya wakianza kusalimiana. Unajua, waliposikia ninakuja hapa. Wote mimi najua TV zote, Western zote. Ni Citizen. Unajua, this is the number one TV station in Kenya. Yes. Na I think hata si Kenya tu peke yake. Imeenda zaidi. Sasa ya, nataka nimsalimie mke wangu, my mom. Hapa tafadhali. My mom Jen, ninakupenda sana, my dad Reverend James Mavali, my dear wife Pastor Emily, my children Happy Oracle, Vassel, Laventa, na entire family ya wana Jesus Calling Power Ministries, Mbale, Muzulu, all the way kutoka Muzulu, familia yote ya makanisa yetu ya Jesus Calling Power Ministries Kenya, ninawapa salamu zaidi. Mungu awabariki sana. I greet you in the name of Jesus Christ. Eh, na umejaribu. Umejaribu. Haya, tumele sasa kwa lugha nyumbani kwa wale wengine. Haya. Mafanzo wako wote. Haya. Umeona venye amemeza hiyo mate. Paka nimeshtuka. My friend. Mosmos. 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 Unajua sasa. Umemeza ile like as if umekula ile ugali ya brown bila maji ama maziwa. Unajua kwanza nikuje, kabla nikuje hii show leo. Nimekamata ile ugali. Ile ya...
ya kwa Kiluya tunaita ya mavere. Ile ya mavere, indigenous one. Kwa sababu nilijua hapa tunakuja kudance mabega. Oh my goodness. Haya basi wasalimi. Njeri za mama, njeri za papa Wiko, njeri za ndugu yangu mama Christine Mulima, mama ndugu yangu Peter, chief overseer wa kanisa la Zimbalo. Ninakusalimu na bandi bosi abaruya kutura izimbega zia Mdete ichabakari kutura Majengo kutura Imzulio kutura Zimbega zia Chambiti kutura Kakamega Shimalavando Ikonyero kule ndani ndani ninatuma salamu kwenu zipokeeni. Amen. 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 Jamani wana hawa wasalimia watu. Asante. Haya, tumeni salamu na nyinyi. Jitambulishe na usalimie watu. Kwa majina naitwa Vincent from Royal Kings Dance Crew. Ningependa kusalimia my dad, my mom na my siblings. Okay. Sawa, asante. Yes, my name is Fernandez Oluelo. Nasalimia mamangu, nakupenda sana, my mom Caro, my church, Mega PAG Church, my family, Royal Kings, and my siblings. Kila mtu yanaendelea kutusupport. I love you people. Yeah. Awesome. Asante sana. Asante ni kukuja. Thank you. Wow. What a show. It's the time though.